Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Juguna the National. Kama kawaida, tunajua, tunazungumzianga mziki, biashara, na pia mambo ambaye yanafanyika karibu na wewe. Lakini kwa leo, tutakuwa tunazungumzia Maranda High School. Maranda High School ni shule ambaye imekuwa ikitambaa kwa sasa, yani kutoka jana imekuwa ikitrend, yani kila mtu amekuwa akizungumzia kwa sababu ya jambo ambayo imefanyika ambayo ni ya huzuni sana. Hii ni kuhusu ambaye kijana ambaye alifukuzwa na mwalimu kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya arrears ya 4,000. Na kumbuka mtoto huyu alipofukuzwa shule, alifika kwenye stage, akatumia simu ya msamaria mwema kupigia babake, akamwambia, baba nimefukuzwa shule, naomba uweze kunitumia nini? Unitumie fare. Lakini babake akamwambia, ebu patia mwalimu simu niweze kuzungumza na yeye. Lakini akamwambia, mimi si yuko shule, kwa sababu tulipofukuzwa soja walifunga gate na tukatolewa nje. Lakini sasa ile maswali ambaye wazazi wa huu mtoto walikuwa nauliza, mtoto kutoka shuleni baka nyumbani ni 1500, kurudi ni 1500, hiyo ni 3,000. Sasa anasema afadhali mtoto angebaki shule badala ya kwenda alafu warudi atoe hiyo 3,000, kwa sababu arrears ni 4,000, angeongeza tu 1,000 badala ya mtoto kuja nyumbani. Lakini mtoto alifukuzwa bila hata mzazi kujua. Ni jambo ambaye imelete huzuni na hasira na uchungu kwenye wazazi hawa. Lakini mzazi alikuwa anauliza, mbona hawakumpigia, hawakumfahamisha, hawakumwambia kuna jambo kuhusu shule ambaye angefaa kukamilisha, ambayo ni school fees alikuwa nafaa kulipia mtoto, ambaye ni arrears ambayo ilikuwa imebaki. Lakini yeye hakuambiwa chochote, yeye hawakumfahamisha chochote, mtoto tu ni kufukuzwa alifukuzwa. Alafu baadaye ndio inasemekana mtoto amepata accident na amekufa. Ni jambo ambaye imehuzunisha, ni jambo ambaye imeumiza pia wazazi, kwa sababu ni jambo ambaye wangezuia, ni jambo ambaye walimu wangezungumza na mzazi kuzuia jambo kama hili. Kwa sababu wazazi walikuwa nasema kama wangempigia simu, wangemzungumza na wangesuluhisha mapema. Sababu mtoto ilifika saa 4 bado hakuwa amefika nyumbani, and that is saa 4 ya usiku mtoto hakuwa amefika nyumbani. Na ndio hapo ndipo baba alijua hapa kuna shida. Kumbe mtoto alikuwa amepata accident na gari, kumbe ziligongana, mtoto akakufa. Na ni jambo ambaye imelete maswali nyingi pia kwa wananchi na pia kwa wazazi. Juu watu wanauliza, yani communication ya wazazi na shule ilikuwa vipi? Yani communication iko chini hivi baka mtoto anafukuzwa alafu mwishowe anapatikana amekufa? Toa maoni yako, utueleze wewe vile ungependelea, ama wewe ni maoni yako, wewe zungumza utuambie vile wewe unaona.
ama unaweza semaje kuhusu hii maneno yote umeyasikia? Ni hayo tu, but kwa sasa, see you on our next video. And don't forget to subscribe, ndio usikose videos ambazo tunaziposti. Shukran. Asante, kwa heri.